Huku hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo, wakulima eneo la Marigat wanahesabu hasara baada ya mifugo wao kufariki katika njia tatanishi wakiwa malishoni. Inashukiwa kuwa eneo hilo limetiwa sumu na watu wenye nia mbaya. Wafugaji wa ng'ombe eneo la Marigat, Baringo Kusini, wanakadiria hasara baada ya ng'ombe wao zaidi ya 20 kufariki wakipata lishe katika shamba moja eneo hilo. Ng'ombe hawa walionekana wakitoa povu mdomoni huku wakiumbayumba kabla ya kuanguka na kufariki. Vifo vinavyoshukiwa kutokana na sumu katika lishe ya mifugo hao. Julius Lemarteo, mmoja wa wafugaji ambaye alipoteza ng'ombe wake wanne, ametaja kwamba kuna watu wenye nia mbovu ambao labda wakatia sumu katika sehemu ng'ombe hao wanapokea malisho. Watu wengine wamepoteza mifugo wote na wanataka idara husika ya serikali kuanza uchunguzi kubaini kiini cha tukio hilo. Hii ng'ombe yote kiana kuangalia sinatoa maji kwa mdomo. Na maji hiyo inapanana. Kwa hivyo tunauliza tu serikali atusaidie, tutafute pamoja, tushirikiane. Daktari wa mifugo katika kata ndogo ya Baringo Kusini, Daktari James Cheruiyot, ametoa wito kwa wakazi na wanakijiji wa eneo hilo wasile mizoga ng'ombe hao, maana haijabainika chanzo cha vifo hivyo. Ng'ombe ilipata kufunguliwa mahindi na within a sudden ng'ombe nane ikakufa. Na hii siku ya leo ambayo tunakadiria ni ng'ombe 20, inakuja karibu ng'ombe 28. Sababu bado zingine siko mpaka upande R5, barabara sikiendelea kukuwa sikielekea nyumbani. So kulingana na hii maneno ambayo inatokezea, hiyo last week ilikuwa mahindi, pia mahindi mbichi. Hiyo ilikuwa mahindi mbichi ambayo mkulima aliamua kufungua kwa sababu ya janga la ukame. Hakuna maji. Na hiyo ng'ombe 8 zote zilikufa hapo. Mkuu wa maafisa wa polisi kituo cha Marigat, Abdullahi Maalim, ametaja kwamba wanaendelea na uchunguzi kubaini kini cha vifo hivyo, na pia akataja mizoga hiyo itateketezwa ili wananchi wasigeuze kitoweo. Naimiza wananchi watulie, na hizi ng'ombe hatujui ni nini imesababisha vifo. Huenda kawa ni sumu, sababu hizi shamba huwa mara kwa mara zinawekwa sumu ya kumaliza madudu. So tunataka kuhakikisha kwamba wananchi tukishatoka hapa hivi hawatajaribu kuguza hiyo ng'ombe zimekufa, sababu huenda kawa ikalete madhara kwa wananchi. Hali ya ukame katika kaunti ya Baringo inalazimisha wafugaji wanaotegemea mifugo kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 10 kuwatafutia